Asante. Asante sana. Mheshimiwa Rais. Mimi nafurahi kufika hapa. Tulia. Ni wachache tu hapa, tulia. Wacha niongee na watu wa Lari. Lari ya mjambo. Lari ya mjambo. Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru sana. Sababu ile mambo yote umesema leo, unatutengenezea barabara. Ulinifanya chairman wa barabara kule Senate. Ukanifanya chairman wa housing kule Senate. Na kwa sasa tunasema hiyo pesa imefika ndio tuendelee kufanya kazi. Na nataka nikubaliane na governor kitu moja. Sikiza, nataka nikubaliane na governor kitu moja. Amekuomba pesa ya mofuteti. Amekuambia kuna chochoro. Nataka kutangaza leo Mheshimiwa Rais. Kesho tarehe 15 kulingana na yale mambo nimepitisha, unatuma shilingi bilioni moja ndio ifanye kazi hapa Kiambu. Kwa hivyo wewe governor, pesa nimeleta tukiwa na rais, fanyia hawa wananchi kazi. Watu lazima wafanywe kazi. Lazima kazi ifanywe. Na mkianza kupanga hivi 2027 niko mbali. Kazi itafanywa. Totikwenda tosui. Toleta fara. Toleta fara. Totiko kilio na modu. Totiko kilio na modu. Idwe toleta fara. Toleta dawa. Na modu marama agamode. Na nego kaisa gine. Nitakuja mashinani. Jana nimeongea kuhusu taa ya hapa soko mjinga. Imetengenezwa, ijatengenezwa. Imetengenezwa, ijatengenezwa. Jana nikaongea kuna takataka pale soko mjinga. Imechukuliwa, ijachukuliwa. Mimi nitaendelea kuongea na senator ni mjambo. Senator ni mjambo. Karongo hadhango, asanteni sana.